He has done so much to me, I cannot tell it all. If I had 10,000 times, it still won't be enough. Umetenda mengi kwangu, siwezi eleza yote. Hata kwa lugha kumi elfu, bado haitatosha. Mitandao ile, wengine waelewe lugha yetu, wengine wasielewe. Pamoja na hayo umejaribu sana, jipigeni makofi katika jina la Yesu. Reverend alikuwa akiniambia, si unaona sasa sisi tunaingia katika hali nyingine kiamwani, sivyo? Nani angejua kwamba siku ya leo tungekuwa katika hali kama hiyo? Si ujipigie makofi jua ni kwa nani. Ni nafasi muhimu sana ya kulisikia neno la Bwana. Tuko tuseme tuko na bahati, lakini Mungu ametubariki siku ya leo kuwa na Reverend wetu.
senior pastor wa local church yetu ya Nyeri. Nafasi hii ningetaka tusimame zote tukiandaa mioyo yetu kwanza ili tuweze kulipokea neno la Bwana. Baba wa milele, katika jina takatifu la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya kutuleta hapa pamoja Bwana. Tumishi wako wanaposimama hapa kulinena neno lako, tunamuombea upako wa Roho Mtakatifu. Bwana kampe ufunuo, Bwana kampe maarifa, Bwana kampe ujasiri katika jina la Yesu. Tumia mtumishi wako siku ya leo. Nasi Bwana twalipokea neno lako. Hata tunapotulia na kuketi Mungu wetu, nena na kila mmoja wetu. Bwana nongonezea sauti yako ndani ya mioyo yetu na masikio yetu ya kukusikia ewe Bwana. Kama ni kukutukanya Bwana utukanye, kama ni kutufundisha utufundishe katika jina la Yesu. Tunenee Mungu wetu katika jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru. Basi tukiwa tumesimama hivyo, ningetaka tuunganishe mikono yetu tukaribishe Reverend katika jina la Yesu. Karibu sana Reverend katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Nashukuru Mungu sana asubuhi ya leo kwa sababu ya nafasi hiyo ambayo Mungu ametupatia tuweze kuwa katika nyumba yake ili tusikie neno lake. Praise the name of the Lord. Amen. Nimeokoka asubuhi ya leo. Yesu ni Bwana. Amenidumisha katika imani na ninashukuru kujua ya kwamba yeye ndiye alianzisha kazi nzuri katika maisha yangu na ni yeye pia ambaye ataikamilisha hiyo kazi. Bwana asifiwe. Amen. Nataka ufungue pamoja nami kitabu cha Kutoka, Exodus. Ufungue nami kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 1. Kutoka chapter 1 verse 1 to 14. Before we read, ningetaka kuwapatia kichwa cha ujumbe ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu ya kwamba hauwezi kuingia Kanani kama uko na mawazo ya Kimisri. Praise the name of the Lord. Amen. You cannot go to Canaan with an Egyptian mindset. Tusome kuanza mstari wa kwanza paka 14. Now these are the names of the children of Israel who came to Egypt. Each man and his household came with Jacob. Reuben, Simeon, Levi and Judah. Issachar, Zebulun and Benjamin. Dan, Naphtali, Gad and Asher. All those who are descendants of Jacob were 70 persons, for Joseph was in Egypt already. And Joseph died, all his brothers and all that generation. But the children of Israel were fruitful and increased abundantly, multiplied and grew exceedingly mighty, and the hand and the land was filled with them. Now there arose a king over Egypt who did not know Joseph. And he said to his people, look, the people of the children of Israel are more and mightier than we. Come, let us deal shrewdly with them, lest they multiply and it happen in the event of war that they also join our enemies and fight against us, and so go up out of the land. Therefore they set taskmasters over them to afflict them with their burdens, and they built for Pharaoh supply cities, Pithom and Ramses. But the more they afflicted them, the more they multiplied and grew, and they were in dread of the children of Israel. So the Egyptians made the children of Israel serve with rigor, and they made their lives bitter with hard bondage in mortar, in brick, and in all manner of service
in the field or their service in which they made themselves was illegal. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Wana Israeli, kama vile tumesoma neno la Mungu, walienda Misri kupitia Joseph, kupitia Yusuf. Praise the name of the Lord. Kumbuka wale vijana, watoto wa Yakobo, walimuuza ndugu yao, ambaye alikuwa akifunga mikba, aliyeitwa Yusufu. Wakamuuza kwa Potifa. Praise the name of the Lord. Na akiwa pale, maana alikuwa mtu wa Mungu, Mungu akamuinua. Praise the name of the Lord. Unajua, haijalishi utawekwa kwa shimo gani. Kama wewe ni mtu wa Mungu na umeitwa na Mungu, Mungu atakuinua. Mwanadamu hawezi badilisha destiny yako. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Kwa hivyo Yusufu akauzwa Misri na ndugu zake. Na alipokuwa pale, Mungu akamuinua. Paka akawa prime minister wa Egypt. Bwana asifiwe. Na alipokuwa prime minister, ndugu zake na baba yake Yakobo wakaenda Misri wakati wa kiangazi. Na wakaishi pale miaka mingi. Kizazi baada ya kingine wakaendelea kuongezeka. Na vile waliangamizwa, waliendelea kupanuka na kuenea. Praise the name of the Lord. Amen. The more they were afflicted, the more they multiplied. Bwana asifiwe. Maana walikuwa na kibali cha Mungu. Sasa pale Misri walikaa miaka 430. 430 years. How many generations are those ones? They are many. Praise the name of the Lord. There are many generations. Sasa wale watoto ambao walikuwa wamezaliwa, walizaliwa wakiwa pale Misri, na walizaliwa wakijua ya kwamba sisi ni watumwa. Kwa hivyo mawazo yao, walipokuwa kwenye shule, waki interact na watoto wale wengine wa Misri, wale watoto wa Misri walikuwa wanaambia watoto wa Israeli, nyinyi ni watumwa. Kwa hivyo walikuwa wakijua ya kwamba ni watumwa. Kwa mawazo yao ilikuwa recorded ya kwamba ni watumwa. Praise the name of the Lord. Amen. Na pia hao watoto waliangalia wazazi wao, wakaona kwamba wanafanya kazi ya mikono kama watumwa. Pia Waisraeli wakiwa pale Misri walilelewa wakijua ya kwamba kuna miungu ambayo ni ya Misri, miungu isiyo ya kweli ambayo inaabudiwa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hawa watoto, they grew up in an environment that was not conducive for godliness. Bwana asifiwe. Wakapatiwa mahali palikuwa panaitwa Goshen. Na hapo wakawa na mali, wakawa na mifugo, wakalima pale, na Mungu akawapanua. Praise the name of the Lord. Na wakakaa miaka mingi, generations after generations, they lived there in captivity. Praise the name of Jesus. Amen. Lakini katika kitabu cha Kutoka 33 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu akamwamuru Musa, akamwambia, ondokeni Misri muende Canaan, mji wa ahadi. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Tell your neighbor, you cannot live in Egypt forever. Kuna wakati wa kutoka. Kama vile sisi, vile tulikuwa hatujaamini Mungu, kuna wakati ulifika tukatoka kwenye hiyo hali ya utumwa.
Amen. Praise the name of the Lord. Amen. So what is a mindset? A mindset is a mind that is fixed in a certain position that is difficult to change. Mawazo. Umeweka mawazo kwa jia fulani ambayo ni vigumu sana kubadilisha. Praise the name of the Lord. Amen. That's a mindset. Kama ukilelewa katika familia ambayo haijainuliwa sana. Kama mimi nakumbuka kuna ndugu mmoja aliniambia siku moja nikifanya kazi ya kibarua mahali, huyo ndugu akaniambia ati siku moja nitavaa suti. Na lilo jambo nikalifikiria sana. Maana nilikuwa nimemaliza form 4. Nilikuwa sasa niingie chuo kikuu. Na maisha ilikuwa gumu sana. Akaniambia unajua utakuwa ukivaa suti kama fulani. Hilo jambo halikuingia kabisa katika moyo wangu. Why? Because of the mindset. Praise the name of the Lord. Amen. Unaweza kuishi katika hali fulani, ukiambiwa hilo hali itabadilika, uone ugumu wa hiyo hali kubadilika, lakini siku ya leo tujue ya kwamba there is nothing that is impossible with our God. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Mungu akisema tutatoka nyumba ya mabati hapa tujenge kanisa la ngoroba, so shall it be. Amen. Mungu akisema amesema. Amen. Na hakuna mtu anaweza kubadilisha hiyo hali. Hallelujah. Amen. So what is Egypt? It is a place where Israel became a nation. Walikuwa taifa wakiwa Misri. It is a place that formed you, made you, shaped your character. Could be a family, a school, a village, a church. That shaped, and the environment which shaped your character is your Egypt. Praise the name of the Lord. Maana ulikaa pale muda mrefu, maana uliona mambo, ukakaa na hayo mambo, kubadilisha hiyo mambo inastahili Mungu. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Lakini jambo moja Mungu anatunenea siku ya leo ni ya kwamba hauwezi fika Canaan, hauwezi ingia Canaan kama uko na mawazo ya Kimisri. Lazima haya mawazo tubadilishe na turuhusu Roho Mtakatifu abadilishe mawazo, abadilishe mienendo, abadilishe maisha yetu ili tuweze kuwa candidates wa kuingia Canaan. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. So sasa hawa Waisraeli walikuwa watu wa aina gani? Tumeona katika Kutoka 33 mstari wa kwanza ya kwamba Mungu ameamrisha Musa awaongoze watoke Misri. Na tunajua Musa alitayarishwa na Mungu. Hakuamka susi kumoja akawaongoza. Kulikuwa na wakati wa kumtayarisha. Praise the name of the Lord. Amen. Na akapitia magumu nyikani. Mungu akamuita pale. Na Mungu akamtumia kuwakomboa wana Israeli kutoka kwa utumwa wa Misri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sasa tuangalie wa Misri. Kutoka wakati walitoka kule, tuangalie maisha ya Waisraeli kutoka wakati walitoka Misri kuelekea paka mji wa Canaan. Praise the name of the Lord. Na jambo moja ambalo tutaona ni ya kwamba Waisraeli wote waliotoka Canaan, hakuna aliyeweza kuingia, waliotoka Misri hakuna aliweza kuingia Kana isipokuwa wawili, Caleb na Joshua. Lakini watoto wao waliweza kuingia. Praise the name of the Lord. Amen. Lakini wale ambao walikuwa watu wazima wote hawakufika. Waliangamia jangwani. Na walimalizwa na Mungu mwenyewe. Why? Kwa sababu ya kuwa na mawazo ya Kimisri na wakakataa kubadilika. Praise the name of the Lord. Amen. Mungu
Mungu atusaidie sana, ili hata wakati tunamhudumia katika nyumba yake, tukifanya kazi yake, atubadilishe kabisa, ili tuweze kufika ule mji ambao ametuitia. Praise the name of the Lord. Amen. Jambo la kwanza ambalo tunaona kuhusu Waisraeli ni ya kwamba waliamini juu ya miungu ya Misri. Praise the name of the Lord. Amen. Wakati wa Israeli walikombolewa na Mungu, waliona mkono wa Mungu. Kumbuka Farao hakuwa anataka waondoke. Maana moyo wake ulikuwa umewekwa ugumu na Mungu mwenyewe. Ndivyo neno la Mungu linasema. Na Farao hakuwa anataka Waisraeli watoke. Na ilibidi mkono wa Mungu, Mungu afanye miujiza kupitia Musa. Praise the name of the Lord. Na Aaron. Naye Farao alikuwa anatafuta waganga. Miujiza ingine waganga walikuwa wanafanya. Praise the name of the Lord. Lakini nyumaye wakashidwa. Sema ya kwamba nataka useme nyuma yangu, waganga wote wameshindwa. Hata wakifanya miujiza wameshindwa. They are sick. Praise the name of the Lord. Wote wameshindwa na uganga wao. Amen. Kwa hivyo Mungu akamsaidia Musa na akawakomboa na Israeli, wakaona mkono wa Mungu. Walipokuwa nyikani wakielekea mji wa Kana, Mungu alikuwa pamoja na Wanaisraeli. Mchana alikuwa kwenye wingu. Hawa wakitembea mchana walikuwa wanaongozwa na wingu. Likielekea kushoto wanaelekea kushoto, likielekea kulia wanaelekea kulia. Mungu aliwaongoza hatua kwa hatua. Usiku ukifika, wingu liliondoka na kukawa na mwenge. Praise the name of the Lord. How wonderful it was for the Israelites. Amen. By day, God was with them. By night, God was with them. Amen. Wakaongozwa na Mungu. Musa akiwa pale. Praise the name of the Lord. Amen. Katika ile hema ya kukutana, neno la Mungu linasema, Musa alipoingia ile hema, hallelujah, wingu lilikaa pale juu. Nao Waisraeli wakiwa kwa hema zao walikuwa wanatazamia, wakigoja Musa wanenewe na Mungu. Walikuwa wanajadiliana na Mungu. They were communicating one by one. Praise the name of the Lord. Amen. Kwa hivyo Mungu alikuwa nao. Waliamini juu ya miungu ya Wamisri. Hiyo ndiyo makosa number one. Ya kuonyesha ya kwamba mawazo yao ikali ilikuwa katika Misri. Praise the name of the Lord. Amen. Wakati Musa alipanda mlima kukutana na Mungu, to receive the Ten Commandments, what happened to the Israelites? Walipokuwa pale chini, walimsubua Aaron. Praise the name of the Lord. Wakamsubua Aaron, wakamwambia, tunataka Mungu ambaye tunaweza kumuona. Maana Musa alikaa sana kwa mlimani akiwa na Mungu. Sasa Wanaisraeli wakamsubua Aaron, wakamwambia, tunataka ututengenezee Mungu ili tuweze kumuona. Praise the name of the Lord. Amen. Sasa wakatoa vipuli. Wale waliokuwa na pete wakatoa. Wale waliokuwa na rings wakatoa. And they melted them. Wakatengeneza mungu wa dama wa muabudu. Kwa nini wakatengeneza mungu wa dama
wamuabudu ni kwa sababu mawazo, hata ikawa walikuwa wameona mkono wa Mungu, mawazo yao ilikuwa Misri na walikuwa wanaamini miungu ya wa Misri. Praise the name of the Lord. Hata ikawa walikuwa wameona mkono wa Mungu. Wakati mwingine ninaangalia hili neno ninashangaa sana. Look at the Red Sea. Ahead of them there was the Red Sea. Na Mungu akatengeneza njia. Praise the name of the Lord. Amen. Wakapita. Mungu aliwapigania maadui pale nyikani, akawapigania Waamori, Waamaleki. Mungu akawapigania na mkono wake yeye mwenyewe. Wakawa na njaa, akawapatia maana. Wakawa na kiu, Mungu akawapatia maji. Praise the name of the Lord. Lakini hawa kama wameona mkono wa Mungu, wakabadilika na wakatafuta miungu mingine na wakaanza kuiabudu wakati Musa alienda mlimani kukutana na Mungu. Watu kama hawa ambao wanaabudu miungu mingine kweli wanaweza kufika mji wa ahadi, mji wa Kanaani? Haingewezekana. Praise the name of the Lord. Amen. You cannot get to Canaan with an Egyptian mindset. Praise the name of the Lord. Amen. Jambo la pili, naenda kuenda kama ninakibia. They felt as strangers. They did not have a sense of belonging and wanted to go back. Bwana asifiwe. Kwa sababu walikuwa wamekaa Misri miaka mingi sana, na walikuwa wamezoea utumwa. They were used to toiling and working for Pharaoh in Egypt. Kujenga matofali, kazi gumu ya mikono, ya mashamba. Na kwa sababu walikuwa wamezoea kukaa kama wako katika utumwa, wakipewa uhuru. Praise the name of the Lord. Amen. Walipopewa uhuru, walikuwa wanataka kurudi nyuma mahali walitoka. Praise the name of the Lord. Amen. They were not positive about Canaan. Waliwabua ni mji mzuri, uko na maziwa, uko na asali. But they were not positive about Canaan. Praise the name of the Lord. Amen. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 4, utaona ya kwamba they suggested they get a leader to return them to Egypt. Walikuwa wanasema tutafute mtu atuongoze turudi wapi? Praise the name of the Lord. Amen. Na unajua hili neno is very applicable in our day to day lives. Bwana asifiwe sana. Unaona, unaweza ona watu wakati tunaangalia kiwanja pale, tunasema tujikakamue tujenge. Kuna wale wanaangalia hii nyumba wanasema hii inafaa, inatosha. Tunaenda tuende wapi? Wako. I am telling you, mimi sikaagi na nyinyi lakini ninajua wako. Praise the name of the Lord. Amen. Maana kila mahali kuna watu wengi kama hawa ambao ni waumini. Hata naye shetani anaashiria mambo zake. Lakini ameshindwa. In Jesus name. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Kuna wale wanaangalia hii nyumba, nasema hii kitabaya tulinunua pesa mingi, tunatoka hapa tuende wapi? Anaona hii. Mindset. Praise the name of the Lord. Amen. Haoni kwa maazo nyumba kubwa pale kanisa la Mungu la gorofa. Halioni. Praise the name of the Lord. Na hawezi kunena uzuri wa yajayo ambaye Mungu ameahidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo the Israelites, they had nothing positive about Canaan. They had no excitement at all. Praise the name of the Lord.
And they felt as strangers. No sense of belonging. Na walikuwa anataka kurudi. Praise the name of the Lord. Unajua kuna watu wamezoea. Wamezoea, ukizoea jambo sana au uzoee kwenu nyumbani. Ukitoka kidogo usikie utalala mahali hata maopi, unasema siwezi enda na nirudi kwangu maana umezoea. Ujui kuenda kwa maombi kwa mlima utakuwa na breakthrough ya kipekee. Lakini kwa sababu umezoea ile kitanda yako na blanketi yako, sasa unapenda hiyo tu mattress yako kulalia. Hausikii kama unaweza lala nje ukimtafuta Mungu. Praise the name of the Lord. Amen. Kuna watu wengi makanisani siku ya leo who do not have a sense of belonging. Hata akiwa kanisani, yeye ni malalamishi tu. Oh, keyboard haichezwi kama vile nasikia kule kukichezwa. Oh, hata mahubiri sio kama ya pale. Praise the name of the Lord. Amen. They do not have a sense of belonging. Wanaona kila wakati ni kama wageni. Lakini nashukuru Mungu, sisi ambao tuko hapa sio wageni na hatukai kama wageni, na Mungu atusaidie tuishi hivyo. Praise the name of the Lord. Na hakuna inafaa tunene mazuri kuhusu nyumba ya Mungu. Inafaa tunene mazuri kuhusu kazi ya Mungu. And we put effort ku support kazi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Maana kanisa ni na Mungu, sio na mwanadamu. Ni na Mungu. Katika kitabu cha Hesabu 11 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, they missed the fish, cucumbers, melons and onions. Praise the name of the Lord. Walikuwa wanataka kurudi kule. Maana walikuwa wamezoea kukula samaki pale, kukula cucumbers, kukula melon na kukula vitunguu. Walikuwa wamezoea kule. Praise the name of the Lord. Lakini sasa wakiwa nyikani kulikuwa na ugumu kiasi. Sasa mawazo yao walikuwa wanafikiria. Hawakukuwa wanaangalia vile walikuwa katika hali ya utumwa. Walifikiria ambayo ni mazuri yakionekana kwa macho yaliyokuwa Misri. Praise the name of the Lord. Vile walikula nyama pale, vile walikula melon, vile walikula vitunguu. Na wakasema tutafute mtu atuongoze turudi Misri. Praise the name of the Lord. Na Mungu akiwa mbinguni hafurahishwi na mawazo kama yale. Maana sio mawazo ya kiungu. Praise the name of the Lord. Na Mungu atusaidie sana. Jambo la tatu, they had a dependency spirit. Dependency spirit. Because of the slave mindset, they never believed in doing things for themselves. Praise the name of the Lord. Amen. When they were crossing the Red Sea, they were numerous in numbers, yet they could not fight back their enemies. Why? Because they had a dependency spirit. Praise the name of the Lord. Amen. When they were hungry, they cried and murmured against Moses. Praise the name of the Lord. Amen. Dependency spirit. Dependency spirit. Ile vita ya kwanza ambayo walipigana ni ile ilikuwa ya Amalek, ambayo iliongozwa na Joshua na Musa akiwa kwenye mlima, kama ameshikwa mikono, ameinuliwa mikono na Haruni na Uri. Bwana asifiwe sana. Lakini mara nyingi Mungu aliwapigania. Bwana asifiwe. Kwa hivyo they had a dependency
spirit. Wakiwa na jaa, they were complaining to Moses. Praise the name of the Lord. Amen. Wako na mikono, inaweza fanya kazi. Lakini, they entirely depended on Moses. Praise the name of the Lord. Amen. And it's the same thing in our churches today. Kuna watu ambao wanakaa kwa mikutano katika makanisa wakipanga fundraisings. Na hizo fundraisings wanasema tutafute fulani wa fulani ni mkubwa, fulani na fulani ni mkubwa, na hawajioni hawa wenyewe wanaweza kutumiwa na Mungu ili Mungu awabariki. Praise the name of the Lord. Amen. Dependency spirit. Kuna wakati tulikuwa hivyo hata sisi ile kanisa la mama. Tukatafuta wageni. Walikuwa wengi, wacha niwaambie ukweli. Kama kwa yote ilijaa magari. Watu wakakuja, magari kubwa, magari madogo. Wakajaa hapo. Tulikuwa tunajitayarisha kununua uwanja na kujenga. Praise the name of the Lord. Watu wakaanza kutoa pesa. Wale kuku ambao tulikuwa tumenunua kuuza, mtu akatumwa na Mungu. Ninasema huyo alitumwa na Mungu. Alikuwa anashika kuku namna hii. Jogoo kubwa. Na nani anataka jogoo? Mtu anasema pale ni mimi 100 chukua. Ikina kuku. Nani anataka hii? Sasa ni mimi, uko na ngapi? 200 chukua. Let me tell you. Nikaona huyu ambaye ametumwa kukuja kwa hii soko ametumwa na Mungu. Why? Ili tusimtumainie mwanadamu. Praise the name of the Lord. By the end of the day, kama hata magari kama ilikuwa imejaa hapo sana. By the end of the day, wakati tulihesabu ile pesa ikuja, I have never forgotten that 5,000. Sasa Mungu akatunenea, usimuamini mwanadamu. Niamini mimi mwenyewe. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Lile kanisa ambalo mnaona tumejenga hapo, sidhani umewahi sikia harambee huko. Hakuna harambee. Praise the name of the Lord. Tunajitolea wa 10 wa 20. Mama anauza boga, anauza sukuma. Analeta na tunajenga. Praise the name of the Lord. Amen. Na ukimuamini Mungu, naye Mungu anakufungulia milango yake. Praise the name of the Lord. Ukitaka kuinuliwa na Mungu, fanyia Mungu kazi. Fanya kwa mikono yako. Tafuta pesa wewe mwenyewe. Jenga nyumba ya Mungu, uone vile Mungu atakutendea. Praise the name of the Lord. Lazima atawainua kiwango kikine katika hali ya kimaisha, maana yeye ni Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sasa, they had a dependency spirit. Wanalilia Musa, wakiwa na njaa. Naye Mungu anafungua mbingu. Anawapatia chakula. Kila asubuhi, wanaokota mana. Wakifungua milango ya hema zao, pale nje asubuhi, mikate iko hapo. You can imagine. Praise the name of the Lord. Amen. Na Mungu alikuwa anawapenda hawa watu. Ati mnalala na watoto, asubuhi mkifungua hema, mikate iko hapo imejaa. Maana imejaa. Mnachukua, mnaambiwa chukua, chukua haraka. Mnakula. Sasa niambie, nyikani wa Israeli, hii safari ya miaka 40 walikuwa wanafanya kazi gani? Kumeandikwa kazi zile walifanya. Praise the name of the Lord. Amen. Lakini walikula na wakakunywa kwa sababu God provided. Praise the name of the Lord. But this was for a time. Walipofuka mto wa Jordan, na wale ambao hawakuwa wametahiri wakatahiriwa, kuna mambo ilifanyika. Praise the name of the Lord. Na jambo moja ni ya kwamba walikuwa walime na mikono yao ndio wapate chakula. Praise the name of the Lord. Amen.
God has a deadline for everything. Praise the name of the Lord. God has a deadline. You cannot be dependent forever. Kuna wakati Mungu atakuashiria ili ujifutishe kumwamini. Praise the name of the Lord. Ukisoma katika Kutoka katika Hesabu 14 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, unaona ya kwamba wana Israeli some two numbers. So all the congregation lifted up their voices, cried, and cried at the people wept that night. And all the children of Israel complained against Moses and Aaron. And the whole congregation said to them, if only we had died in the land of Egypt, or if only we had died in this wilderness. Why has the Lord brought us to this land to fall by the sword, that our wives and children should become victims? Would it not have been better for us to return to Egypt? So they said to one another, let us select a leader and return to Egypt. Praise the name of the Lord. Sasa hawa watu, wakati Musa alituma hawa viongozi waende wakaangalie nchi ya Kana, waone inakaa namna gani, kama ni nchi yenye maziwa na asali. Kuna mambo wale ambao walitumwa waliona na macho, na walikuwa wazee. Praise the name of the Lord. Sio wazee wa kawaida, walikuwa viongozi. Wakaenda Kana, wakatazama ule mji. Walipotazama wakakuja na report, wakaletea Musa na wana Israeli report. Kumi yao waliteta report ambayo ilikuwa ni ya kuogofya. Walikuwa wanasema, oh, tulipata watu majitu pale. The Anaks were there. The Nephilims were there. The cities of had fortified walls. Na wakaleta ujumbe uliokuwa kuogofya sana. Na wakasema ya kwamba wale watu walikuwa majitu. Tukiwatazama tulikuwa tunajiona kama nini? Panzi. Nao wakituangalia wanaona tuko kama panzi. Naona sasa ni kwa mawazo. Ati wakituangalia wanatuona kama panzi. Nani aliwaambia hivi? Sasa wakaogopa. Wakasema afadhali turudi Misri. Afadhali tungekufa tukiwa nyikani, badala ya sisi na wake zetu na watoto wetu waangamie katika huu mji. Na wakapiga kelele, naye Mungu akakasirika. Praise the name of the Lord. Amen. Kwa nini walikuwa wanasema hatuwezi kupigana na hawa watu? Ni kwa sababu of the dependency spirit. Hawakuwa wamejifundisha kupigana vita, walikuwa pale tu wanaongozwa na Musa. Walikuwa pale tu, hawakuwa wamefutishwa kupigana vita, wamejifunza kupigana vita. Katika maisha yetu ya kiroho, ufalme ambao tumeitiwa sio ufalme wa mwili na damu. Praise the name of the Lord. Tuko katika kinyang'anyiro, ni ufalme ambao ni wa vita. Neno nasema ya kwamba, since the days of John the Baptist, the kingdom of God suffered violence, and the violent
shall take it by force. Praise the name of the Lord. Tuko katika vita. Nazo vifaa za vita ambazo tunatumia ni za kiroho. Kwa hivyo lazima uzame vizuri ndani ya roho ndio uweze kumenyana hizi vita upate ushindi. Praise the name of the Lord. Sasa wana Israeli hawakuwa wamezoea vita. Na wakalia sana kusikia kwamba watakutana na watu wapigane. Bwana asifiwe sana. Lakini wawili Caleb na Joshua wakanyamazisha wale wengine, maana walikuwa na roho tofauti. Neno la Mungu linasema ya kwamba Caleb alikuwa na roho tofauti na wale wengine. Praise the name of the Lord. Kasema ya kwamba tuinuke twende, tutanyakua ule mji. Mungu akiwa upande wetu tutashinda. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Hawa watu wote isipokuwa Caleb and Joshua, Mungu akawa kabisa kabisa. Praise the name of the Lord. Amen. Hakuna jambo ambalo linakasirisha Mungu kama kukosa imani ndani yake, kuona kama hawezi. Praise the name of the Lord. Mungu wetu anaweza. Haijalishi ni jambo gani. Liwe ni na familia, liwe ni na kikazi, liwe ni na maisha yako, hakuna jambo ambalo Mungu hawezi. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. He is well able. Hata inawezekana uone katika nyumba ya Mungu kuna watu wamevaa vitu huku, wamejifunga. Na ameweka fulana, ameweka nini, ameweka nini. Na anamwabudu Mungu. Unaona? Lazima tuache mambo yote, zile miungu za Kimisri. Lazima tuachane nazo. Amen. Na tumuamini Mungu. Amen. Tuwe imani yetu iegemee kwa Mungu. Amen. Na Roho Mtakatifu na Yesu Kristo tuweza kufika. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Tusichukue kidogo pande ile na kidogo pande hii, ili tuweze kufika. Praise the name of Jesus. Naye alijetuita ni mwaminifu. Usiogofie, usiogofie. Do not fear, for the one who called us is able to deliver us safely to our destinies. Amen. Hallelujah. Amen. Naomba sana Mungu atusaidie. Tusimame kwa miguu yetu. Nataka tuchukue dakika moja unene na Mungu wako. Mwambie Mungu nisaidie. Dunia imeharibika. Mambo imekuwa mengi. Nisaidie. Mimi nikiwa kijana, nikiwa katikati ya vijana wale wengine, nisaidie Jehova ili niweze kusimama, ili nisiwe na mawazo ya Kimisri. Niondolee yote yale mawazo, yale mafikra, yale matendo ya Kimisri. Niondolee kabisa ili niweke imani, niweze kufika kwenye mji wa ahadi. In the name of Jesus. Father, I give you praise. Father, I worship your name. Want to thank you for your word. Thank you, King Jesus, because you died for us, because you died for the church. Yes, in the name of the Lord, in this world, oh Jehovah God, that we are living in a corrupt and a perverse generation. May you help us to overcome. Help us to realign ourselves with the cause that you have called us, oh Lord. Yes, in the name of Jesus. Help us to denounce every shameful way. Help us to separate ourselves from the things that can make us not reach our destination. Yes, in the name of the Lord. Thank you, Jehovah. You are such a mighty God. You are such a loving Father. Nataka tuombe. Tuombe ombe la imani. Mungu wetu na Baba yetu, tuaja mbele zako adhuhuri ya leo. Tuasema ni asante Jehovah kwa sababu ya ile kazi ambayo ulikamilisha msalabani. Ukafa kwa ajili yetu. Ukamwaga damu iliyo ya dhamana. Damu ambayo inatakaza na kutufanya upya katika jina la Yesu Kristo. Wana Israeli Jehovah,
uliwatoa utumwani katika Misri Jehova kwa nguvu na mamlaka yako, na wakawa jangwani miaka mingi ukiandamana pamoja na Hawa. Lakini Jehova, wakiwa pale wakakusahau, wakasahau nguvu zako na wakatengeneza miungu mingine kwa sababu ya ile miungu ambao walikuwa nayo kule Misri. Mungu, ninaomba katika hii safari yetu utusaidie tusitengenezee miungu mingine, ili tuiamini katika jina la Yesu Kristo. Mambo yote ambayo inaweza kutuondoa kwenye imani iliyo ya kweli, tunataka kuikataa katika jina la Yesu Kristo. Tuomba utusaidie kila mmoja wetu, Roho Mtakatifu, tuweze kuweka imani katika jina la Yesu. Tuashukuru Jehova kwa sababu ya watupenda, kwa sababu utatusaidia kusimama vizuri na kukataa mambo yaliyo ya dunia, mambo ambayo yanaweza kuturudisha nyuma katika jina la Yesu. Na kushukuru kwa sababu ya dada yote ambayo wako hapa. Kushukuru kwa sababu ya ndugu yeyote ambayo yako hapa. Kushukuru kwa sababu ya vijana wetu Jehova. Maana utatusaidia Mungu wetu kuanzia leo kuendelea kukataa kabisa mambo ambayo inaweza kuturudisha nyuma katika jina la Yesu. Mawazo yote ambayo ni ya kimisiri utatuondolea katika jina la Yesu. Maana ulituita, na wewe ambaye ulituita uko na uwezo wa kutushikilia mpaka tufikie ahadi zetu. Twakushukuru Jehova. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ndiye ulinunua kanisa kwa damu yako Jehova, na utashikilia hilo kanisa mpaka tufike mwisho wa dahari katika jina la Yesu Kristo. Twasema ni asante Jehova, maana umetunenea. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Amen. Bwana awabariki sana. Amen.